guys, it's your girl Cynthia. And today, as you can see, we have a very beautiful country. We are at Naivasha, Lake Naivasha. It's so beautiful here. We've come to find out what they're saying here, the people here, how they feel about this place. I've heard that it has flooded or something like that. So we're here to find out. And as always, I always take you everywhere I go. We always go together, my dear fans. So you can see this place is very, very beautiful. This is season 3 of Different Corner, and we couldn't have a better place to shoot than Lake Naivasha. So we have a very beautiful topic. So people ask themselves, who should I date? Who should I be with? Why would I pick this girl over this one? Why would I pick this man over this one? And today we want to find out, what do men look at when they're looking for a partner? And what do women look at when they're looking for that partner? We want to discuss the problems that are related in relationships. We want to discuss everything around relationships, why people break up and all those things. I have female guests, I have male guests, and possibly I have people who have experience in that area. So please, my dear friends, my dear fans, please like, subscribe and share CJ Peter 254. Please stay tuned and we love you so much. Thank you. Hi guys, I'm Cynthia and this is Different Corner. So today I have guests and we are discussing about dating and relationships. It's very interesting, I know. So I have guests, they'll introduce themselves. So I'll start with me. Yeah. Thank you. My name is Awanjangina. I'm your guest today in Different Corner. Oh, my name is Jisila. Yes, karibuni. So guys, surprisingly enough, I'm seated with two people who have been in a long-term relationship. Both of them have. So I want to hear their perspective, their views, how they chose their partners until to this place, what they looked for, what the everything. Kenya mepitia, what you went through, what you did, were there fights, was it all sloppy, was it kulkuana valleys? I want to know. So we start with who? Unajua hii maisha tumepitia maisha yani magumu sana. Unajua unaweza tembea huko nje upatane na mtu. Kumbe unampenda, kumbe unapenda kitu hakuna, unaona? So kama mimi naweza sema hivi, nimetembea, nilikuwa maeneo mengine, maeneo ya nini? Kujitangaje huko kienda Kikuyu hivi. So nikapata mtoto wa kike tu mzuri yani. Kama kumpenda. Kumbe napenda kitu hakuna. Akakuja kwa nyumba tu hivi. Tukakaa siku mbili tatu hivi. Mimi nikamwambia acha niishie job. Nikitokea nitakuja na mambo alafu tujue ni aje. So mimi kwenda job kurudi. Hey, demo amebeba vitu zote na zaji. So kutoka hiyo siku yani akasema, "Ai, sasa sijinda achana na mambo ya mademo ama itakuwaje." But hiyo kutoka hiyo siku nikakaa nikaachana kwanza na huyo demu. Nikamwambia kama ameshaamua kuiba vitu zangu aende nazo zote. Wacha tu aende. Mimi nikamwambia wacha nitakula nitulie alafu angalau nitafute demu mwingine. So nikakuja nikakaa kwa mwaka mmoja sasa. Nikakuja nikapata mwanamke mwingine. But mimi venye nilimuona pia nikamuona mwanamke ana nidhamu. Na mwanamke anaweza kaa kwa ndoa. Mimi nikampenda chinzi alikuwa hivyo, mimi nikaamua kumuoa. Sasa hizi tuko na mtoto mmoja. So apart from looks na kila kitu, nini ingine ilikuvutia kwake? Niliona ni mwanamke ana heshima, kwa na heshima yake. Na ni mwanamke ambaye nilimuona before sasa nianze kuongea naye. So unajua kama sisi wanaume unajua kiona kitu mko na unaweza pata mwanamume mwingine anaangalia anaona demo akona shape akona kiuno amebeba. So mimi na mimi sikuangalia hiyo. But mimi nilimwangalia tu chinzi alikuwa. Mimi nikaona huyu mwanamke by the way anaweza kaa na yeye. So mimi nilipenda tu venye alikuwa hivyo hivyo tu. So hakuna like ile character. Si ati mimi stand out. Si kumpenda DJ akona kuna shape, kuna kiuno, kuna matiti kubwa. Hata despite sasa physically hakuna ile like feature, maybe hiyo heshima unasema uliona kuna heshima sana ama uliona anapenda kikweli ama niliona ni mtu ukimwambia kitu anakishikilia. So juu siku ya kwanza nikimit na yeye nilimwambia naweza kubaya melon.
akaniambia kwa kweli unaweza nibaia lakini size niko fit. Nikaona by the way unajua unaweza pata na demu mwingine huko kwa njia na unamwambia nikubaia melo ninasema he ziko wapi? Unaona vitu kama hizo. So mimi nikaona ni mtu wako na heshima. Akitoka hapo sasa nikamwambia by the way tunaweza ongea kidogo. Akaniambia iko tu sawa tuweza ongea. So kutoka hapo nikampenda, ni mtu anapenda kuongea ugali wake. Okay. Okay. So Wanja, tumuita Mr. Right. Tumuita Mr. Right. Yeah. So before ufike hiyo point ya Mr. Right, juu I think hiyo time ulikuwa unatafuta mtu ama ulikuwa maybe utafuti, utatuambia ulimwangalia je, mlijuana je, what went on at, up to tufike hapa. Wow. Okay. Ndio ifike at that point, mm-hmm. you know there kuna hizo kupanda, kushuka, mm-hmm. zote ziko. Mm-hmm. So utaingia kwa relationship, mm-hmm. but before that, mm-hmm. there's how venye nyinyi mlipatana. Mm-hmm. Alipata msichana, akamwambia mnunulie melon, mm-hmm. na akakubali. Mm-hmm. So it's a bit different, mtapatana as to tulipatana tu kwa barabara, mm-hmm. and love grows. Mm-hmm. Nasikianga kuna love at first sight, is it true? By the way, iko. Maybe you are willing to tell me. Iko, iko. Kama yake ya melon. Najua unaweza baiwa hata njugu, ndio useme by the way huyu mtu wa yeye anaweza fanya kitu. Mm-hmm. So iko hivyo. So ningetaka kujua, umekuwa how long, how many years or months, how long has it been? Like, maybe 2 years. 2 years. Yeah. Na wewe? Ah, naenda kuchapa miezi mbili. Lakini alikuja akiwa na mimba. Okay, mm, okay, okay. So ulifanya maneno. Eh, tulipendana akakaa kwa okay. kidogo, akakaa kwa kwao kidogo. So, nataka uniambie wewe kuna mtoto involved already. So like nataka kujua like kuna zile struggles zenye mnapitianga ama hata kabla mtoto akuje kulikuwa na hizo hustles zenye mlikuwa mnapitia before then. Mm-hmm. Nataka uniambie because kuna watu who argue leo wanakosana kesho and inaisha hivyo hivyo. So ni nini imeweka together up to this point mko na mtoto hii amekuwa mkubwa na bado mnaendelea kwa pamoja. So mimi Kenya naweza sema by the way mke wangu tumelatuasumbua nanga. Mm-hmm. Hata siku moja tulipigana mangumi. Akakuja na mwiko. Karibu anigonga lakini nilijaribu tu kujiweka nitulie kidogo. Mm-hmm. But tumesumbuana. Mm-hmm. Juu unaweza pata umetoka kazi, mm-hmm. napata mke anaanza kukuambia vitu zingine hata ziko, unaona? Kwambia sasa wewe hujakuja na hii, hujakuja na hii. Na hata hujatulia, unaona? Mm-hmm. So hata hajakuambia, "Hebu karibu mume wangu kuna kinywaji hapa hata cha maji unywe." Lakini yeye ukiingia kwanza mdomo ameweka ni kama ameweka kangume. Lakini mbona expect ukaribishe vizuri? Sina mke wangu una mako hata huko acha kitu kwa nyumba. Ah ndio sijaacha. Lakini si ni venye nimeingia baby nimekuja nacho. Unaona? So inafaa unikaribishe vizuri ndio ujue kwanza kama kuna kitu huyu mtu amekuja nacho ama iko aje. Juu kinikaribisha by the way useme ah karibu. By the way nashukuru na niseme ah mke wangu unajua kwa kweli nimekuja na kuna kaka Imati pale, mm-hmm. ungechukua upee mtoto pale, unaona? So lakini wewe umenikaribisha lakini ni kama umeweka makaimati huko. Shikilia hiyo point kwanza. Guys, we'll be right back. Don't touch your phone. This place is so beautiful. I'm just fascinated. Look at the trees. Look at the lake. It's so beautiful. I can see a hip over there. It's so beautiful here. We have boats. I'm amazed. We'll be right back. People, this is Precious Yvonne. We wanted to request for you to subscribe on YouTube at CG Peter 254 on Then. YouTube channel. Something hot is coming. Enjoy. Guys, welcome back. So, as Jenny nilikuwa nataka you walk us through vile unataka very shortly. Yeah. Unataka anga ukifika unataka kufanywa nini? Mimi nikifika kitu ya kwanza, mm-hmm. kitu yenye nataka tu kwanza, mm-hmm. nikifika kwa mwanamke kitu anafaa do. Mm. Nikifika hivi kama nimefaa koti. Mm. Kwanza anitoe koti. Unaona? Anitoe koti. Alafu aniambie, "Ah babe, karibu kwenye nyumba. Kuna kakinywaji kako hapa. Kwanza kunywa hii." Hapo hiyo ndio sasa nikishamaliza hiyo kinywaji, aseme babe, kuna maji kwa ba?
Kuna maji kwa bavu. Hakuna kazi nyingine kwa hiyo nyumba. Nilikuwa nitapo na nipiga picha. Nikuja nikutoe koti. Sasa nikutoe koti niache chakula kiungua. Ndio. Alafu anza kukompleta. Hiyo time yenye ninakuja ndio ulikuwa unapika. Kwani ulikuwa kwani nimekufungulia mlango? Wakati mimi nilikuwa kwa nje. Kwani nilikuwa kazi kama wewe. So nimefika hata ni bahati umezipata zikiwa kwa jiko. Labda sasa nyinyi ndio wanawake mnafahamu wachwe. Unaona? Juu mimi nafaa nikifika kwa nyumba nipate chakula iko sawa. Na kama nilikuwa kazi unafaa ujue mume nafaa anaingia masaa fulani. Na kama nimeandikwa natoka saa 2. Lakini ujue mume anafaa ingia masaa fulani. Tumeingia na wewe by the way. Hata tumeingia pamoja. Tukiingia pia iko sawa tu. Tukiingia kitu ya kwanza, ni nyumba ni yetu. Na nyumba inafaa nikukute hapo, si ndio? Inafaa tukifika uniambie by the way nilikuwa tumeacha kachai hapa. So kwanza baby utakaa hapa, ungoje kachai ukunywe. Angalau ndio uende bafu. Asante kwa hiyo line yako. Lakini nafungia unataka nikufanyie nini? Tumeingia pamoja na wewe. Umekuja nimekufungulia mlango. Like tumeingia by the way pamoja na wewe. Unataka nikutoe koti. Na wewe unajua the mode anifanyia. Hata mimi nataka kutolewa kwa koti. The mode anifanyia hiyo kitu. Mimi pia ndakuwa free kwako. Ndakwambia bibi lakini hapa hii ni nguo si mzuri. Si utoe weke pale. Ulikuwa ununulia? Si nimekwani nani anafaa nunue? Okay, achana na babe kuniambia hii nguo hainitoi vizuri. Nataka uniambie si mimi nimekuja nimekutoa koti. Na nimekutoa koti nimekuwelcome vizuri mimi napata nini? Sasa hapo sasa ndio utapata mapenzi ya kweli. So bila kutoa bila kutoa mwanaume koti. Sasa kama utanilinda vizuri. Umesema kitu hapo. Umesema kitu nimeshika. Bila kutoa mwanaume koti hakuna mapenzi ya kweli. Unajua si atutatoa koti. Ananipenda tu hapa hivi. Ujantoa koti tu peke yake alafu ndio nikupende. Au bila koti na chai na chakula baadaye. Wacha na hizo. Lakini nafaa ujue huu ni mume mwenye nyumba, sio? Inafaa kaa hivi, inafaa kaa hivi. Nikitoka asubuhi unaniaga, unaniambia by the way, mali unakwenda tembea vizuri. Lakini mimi natoka unasema wewe na uchunge ukuje mapema. Sasa hiyo ni nini? Si labda ulichelewa ulikuja sijui saa 10 na ngapi asubuhi. Mume unajua masaa mzuri ya kuingia kwa nyumba. Mimi nikufanyie hayo yote like ukuje nikwambie by the way tukitoka si nimekutayarisha. Nimetoka. Hey, by the way unakaa poa. You look nice, ushinde poa. Wewe utanipea digadigadi. Kama uniambi, wewe unasemanga hivyo. Vaki atunzuri. Kama wewe uniambi, mimi nitatoa hiyo kareja. Unakuja nikwambie, babe, unakaa poa. Sijui fanya hivi. Siwezi pata. You have to show ujue. Before uanze kutolewa koti kama mwanaume, lazima kuna ile kitu yenye kuna ile treatment yenye umepea. So mtu wako ndio ifike hiyo point yako willing kukuamka kutoa koti, kukuwekea chai hapo, kwenda kwa kitanda lazima so, kuna ile tumefanya. Si ati utoki umekuja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mtafanya hivyo. After a while naona hii attention napeana hairudishwi. So itakuwa haja gani mimi kuamka asubuhi kukutayarishia chai uende kazi na unirudishi hiyo affection? Miki yenye najua mimi nikifika kwa nyumba kunitenda vizuri nami sitakosa kuku. Sasa baba ninafaa kuwa vice versa. Juu mimi by the way venye utanikaribisha kwa nyumba nimetoka niko na bag kwa mgongo. Uwezi ukajua ni nini nimebeba, si ndio? So wewe hujanikaribisha, umenuna. Wewe umekashirika. Na niko na hiyo umenifanyia nini? Unaweza jua Kenya nimebeba kweli? No, umenifanyia nini kasirike? Siwezi kuwa ni siwezi amka hivi nisikie nimekasirika. Si wote wanakuwa. So kuna wenye wanakasirika na tu. Jua sasa nimeingia kwa nyumba naweza ingia kitu mapema naweza ingia saa 4 usiku. Hiyo ni mapema sana. So mapema huko umeniambia by the way you're supposed to kuni. Hiyo ni mapema sana. SJ unaambia wanaume wako huko nje? Wanaume mnaambiwa hivi. Unatoka na job saa 2 lakini ufike kwa nyumba saa 4. Within those 2 hours ulikuwa wapi kama sio kwako? Hauna time. Unajua mwanaume wacha nikwambie kitu kimoja. Akitoka kwa asubuhi kwa nyumba, si ndio hiyo usiku mlikuwa na yeye? Hiyo usiku ndio alikuwa mume wako. Si ametoka ameenda kutafuta. Unajua akienda huko akirudi, shukuru sana useme by the way nimeshukuru Mungu venye umerudi, nasema asante. Na mimi kunipata kwa nyumba, si hata mimi ningetoka na niende. Sasa unaendaje na wewe? Ukikuja saa 4 si mimi nikuja saa 6, unajua pia mimi unakujaje saa 6 na wewe umenifuka kwa hiyo hata mimi nikiwa hapo sio uko hapo. Kwa nini mimi unipate mimi sikupate hapo? Ati? Kwa nini mimi
unipate kwa nyumba, lakini wewe nisikupate kwa nyumba. Sasa unajua wewe unangojea nikutafutie nilete. Yeah. Sio? Yeah. Sasa kama wewe utatoka. Sasa kwa nini isikuwe situation sasa, yenye tunatafuta tulete? Mm. Kwa hivyo ukikuja. So wewe unataka tutoke wote. Sio? Yeah. Si ndio tukitoka wote tunarudi wote pamoja. Na nani atakaa kwa hiyo nyumba? Kwani nyumba tuko tunaileta hapo iko inakaa? Si ni jioni tunakuja tunalala na tunaona TV. Oh, tukuje tu tupatane kwa nyumba tu watch TV. Si ndio na tuongee nini si ndio hiyo? Kwa hiyo ulikuwa na kapeke yako. Nani atanifuria? Sasa ulikuwa na kapeke yako. Ulikuwa unashinda kwa nyumba? Nani atakataa? Sasa ulikuwa na kapeke yako, ulikuwa unashinda kwa nyumba? Nilikuwa nashinda. Ulikuwa na parentage. No, ulikuwa na parentage. Kama ulikuwa unashinda kwa nyumba ulikuwa na parentage. Unajua sasa nilikuwa najigawa, unaona? Si nilikuwa hapo mwanamke, mwanaume. Jo sasa lazima nilikuwe nguo. Lazima nifue nguo, lazima niende ni house nipate rent. Kwa nini unasema nyumba lazima ikuwe na mtu, si ndio? Hiyo si kwenye ufui nguo. Siku unajua hiyo time siko nimepanga. Hiyo siku ni mwanaume. Na hiyo siku nilikuwa sasa bado sijapanga. So yes, unakuwa ni mwanamke. Mimi kama bibi yako najua hizo ni responsibilities zangu. Uh-huh. Nafaa kuosha nyumba, vyombo ni zangu, nguo ni zangu. So hakuna venye ati juu tunatoka pamoja na wewe asubuhi, tunarudi na wewe jioni, ati utapata nguo ni chafu. Hapana. Okay. Mimi ni mwanamke, nitajigawanyisha, nitafanya hizo kazi zote. Nakosa kutoka kwa hiyo nyumba, narudi kwa hiyo nyumba. Na kufanyia kila sasa, kitu na kupikia chakula mzuri. Lakini sasa kama utafanya hizi vitu kwa wakati unafaa na kila kitu kikue venye unataka. Hakuna wakati sifai. Mimi naweza toka job jioni, nimetoka jioni, atakaa ni nani? Nimeingia kwa nyumba. Na niseme leo silali bila kufua. Lakini siwezi. Nitazifua. Siwezi nikakubali. Mwache tuachie. Huyu anataka unataka tu housewife. So acha tukuachie nini, kuna madem. Kuna madem huko na tuko wili kukua mahousewife. Kuna madem wako wili huko nje wanataka kuwa housewife. Na tuwezi wa blame, si ndio? Sasa Rexa, Wanja, nataka uniambie hiyo time. Sasa ni nini hiyo huwezi tolerate kwa hiyo relationship? Acha kwanza nimuulize hii. Ameniweka housewife. Ananiprovidea kila kitu. Nitaweza kumuitisha bedhivi. Wewe nataka pad. Nitakuitisha pesa za pad. Nitakuitisha pesa za diaper. Bora ukinifanyia kila kitu, mimi kila kitu iko. Na huyu tume story yake imekuwa ngumu. Sasa mimi chenye siwezi tolerate ni mwanaume aniheshimu. Nataka uniheshimu mimi kama bibi yako. Na vita. Sitaki ati tunagombana. By the way, mimi sitakugombanisha. Lakini unajua maisha matamu ni ile ya kupigana mangumi. Acha niwaambie. Mimi my advice to women out there, by the way, mimi ni advocate wa no violence at all, either to the man or to the woman. Kama mwanamke hufai kuchapwa na anyone, na kama mwanaume juu kuna nyona chapango, hufai kukubali at any point of your relationship. Usikubali mtu akuinulie mkono. Please usikubali. The moment kuna vitu ukianza kufanya, utafanywa punching bag. Utakanga tu huku ulikuja tu ukiwa msoft, lakini sasa hii unakaa huku umebondeka huku na unajua ndio unipende, ndio nikupende. Lazima tukaumane tu vizuri, unaona? Ngumi. Tuanze kwanza wewe ni mwanaume. Kuna hii vita nyingine. Hata kuna vita hii nyingine. Kuna hii vita ya sijui nini hiyo kelele. Hiyo ni sawa, it happens. Lakini ikifika point naanza kukupiga kofi ama unaanza kunikunywa ngumi? Lakini mimi huwezi kunipiga. Let me tell you. So unasema unaweza nipiga? Ya obviously yes. Unajua lakini ninyi wanawake unajua mtakaa kusikia. Unaona sio kwanza? Yes, siwezi kupiga. Sitakupiga hata. Lakini si utanipiga. Umeninulia mkono umenipiga. Maybe hata mimi nikunikosea hata. Lakini sasa ni mapenzi. Nitakasirika nichukue kitu yenye iko karibu na mimi nitakugonga nayo. The moment nimekugonga na hiyo kitu na wewe umeninulia mkono, mimi siwezi kuheshimu tena kama wewe ni mwanaume. Unawezaje nigonga? Au kwa nini unapigani? Au kwa nini unadonga? Kwa nini huwezi niambia babe sitaki nifanye hivi? Sikia, tafadhali niambie kwa upole. Watu wangu huku nje, madem, tafadhali, especially madem, tumetoka era ya kuchapwa ndio kupendwa. Tafadhali, hiyo era tumetoka. Kuchapwa si kupendwa. Usikubali mtu akupige. Hata na date mmeoana miaka 10 na ukishapigwa kofi, it's not acceptable. It's not acceptable. Toka uende. Sasa nataka mtupe like closing remarks. Utaambia nini watu wana date huko nje? Wetu utakuita marriage hata. Watu wako married huko nje utaambia nini? Mimi kama mke wangu sasa size venye tunakaa na yeye. Hata size unaona asubuhi nikitoka, tulikuwa tumekomba, nilimchapa kwa fimbo. Oh.
Jesus. Juu, najua wanawake by the day, wataki kusikia. Mimi naweza ambia wasee venye mnaweza kaa kwa nini kwa ndoa. Mwanamke akileta shida, unajua mwanamke lazima umchune kidogo. Ama japo yako feed yako heshima. Niambia stars pia. Unajua wewe unaweza kuambia kitu lakini hutaki kusikia. So kwa nini nikose kusikia? Si wewe ni mwanaume, wewe ndo you're the head of the family. So I expect you when you tell me. Lakini sasa nitasikia. You have that power. Mtu ukikurekebisha na toys branches kwanza ndio iende juu vizuri. So lazima nikurekebishe. Ndio at least. Vita si kurekebisha. Vita si kurekebisha. Nilifunza mama wangu alinifunza kila kitu. So by the time nakuja kwako. Kuna wanawake wengine hawajarekebika. Kunifunza. Wewe wana kwenda yako mwenye ajayo. Ni sawa. Kama hiyo ndo type yake anataka huyo mwenye atapiga. Acha mimi usikuje. Okay, ukikuja kwangu si unatafuta mke anakaje? Unatafuta mwenye utapiga. Si unaangalia tabia zake. Unaangalia bethe huyo ako na tabia zenyewe. Najua alikuwa nakuheshimu. Yes. Uwezi mwambia kitu mara ya kwanza. Lakini kama unaniheshimu, kama unaniheshimu nitakupa. Hakuna vita, si ndio? Nitakupa heshima yangu. Okay, so guys, the conversation has been heated. Tumesimamia nataka submissive lakini atampiga bado. Mimi mwanamke lazima arekebishwe. Alafu tumesema huyu hataki disrespect na kuchapwa. So guys, tupatane next time. Naona kama tutakuwa na season 2 ya dating and relationships. Mimi mwanamke lazima achapwe. So please, ngoja. Like. Arekebishwe. Like, subscribe. Usikae hapo. And share. Tunataka kujua topic gani nyingine unataka tuongelele. Bye, we love you a lot. Yeah, man. It has been an awesome time. Watch out for episode 4 tukiwa Nairobi. Episode 3 has been awesome. Tumemaliza, acha turudi Nairobi. Nawapenda sana. Keep it locked, different corner. Bye. Bye guys. So guys, thank you very much for watching. We've come to the end of the show. I was Cynthia. Sijui Peter, sijui amepotelea wapi. Mimi nilikuwa tu nawaspinia. So next week mzee tunawaletea kitu moto. Mwingie tu pale kwenye YouTube at CJ Peter 254 na mtu wangu hapa anafanya kazi ya ajabu sana. Please like, share, comment and please subscribe. Tunataka kujua mnataka to discuss topic gani, kuhusu nini. Please stay tuned. Sure, fika so si tuishie. Bye guys. Bye bye.